Kitabu cha Mhubiri anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Hapa kuna uzima na hapa kuna mauti. Mauti na uzima yako hapa. Mimi siwezi. Kila mara tu hiyo msemo wake. Muniombee. Siwezi. Ahora ya tramangambo mali. Na ukisema hivi unafanya nini? Ni uzima unaleta ama ni mauti? Na hapo ukisema ni kama shetani anasema kabisa. Nilimuweza. Na anaendelea kukushikilia mpaka ukubali maisha yako ya kwamba hautaweza. Tutakubali kuwa mtu wa kushindwa. Na ndio maana unaona kila wakati sisemi kwamba si vizuri, sitazani usisikie vizuri vibaya. Lakini huwa mimi ninaona kila mara. Utaona watu anaanza mande naenda huko kwa chumba cha maombi. Siku nyingine anaenda kutafuta wamwombee mahali. Siku nyingine anaenda kutafuta wamtabirie mahali. Anakuwa ni hivi, ni hivi. Hakuna kitu kilijengeka moyoni mwake. Na naamini tu ya kwamba hiyo kola mchi. Kili muri wewe kivuka mko. Mungu hawezi kusikia. Maombi yako Mungu hawezi kuyasikia, lakini anaweza kusikia ya fulani. Amen. Nasikia imani umejenga ndani yako. Imani ndiyo ikeneye kwa uisa zengo witi kize. Omba ombi linalotoka moyoni mwako na uamini kwamba Mungu atasikia. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Sasa akasema. Tulisoma hapa kwa 27. Alisema 28, maana alisema. Alipokea neno akalizungumza moyoni mwake, akaliamini, akasema. Bwana asifiwe. Amen. Unasema nini ndugu yangu? Unazoea kusema nini? Nini unachosema? Na hicho unachosema kinajengeka. Nini unachojenga? Wengi huwa wanabomoa kile kilichojengeka moyoni mwao. Wanakibomoa kwa sababu ya maneno ambayo huwa wanayasema, wanayakiri kila wakati. Lakini alisema. Alipokwisha kusema, alisema nini? Alitengeneza njia ambayo atafanya. Alisema moyoni mwake, akasema, mimi nitakwenda. Bwana asifiwe. Na nikifika bila kupitia mtu mwingine. Neno la tatu. Alisema, akaenda, akafanya. Amen. Amen. Wewe unajua Kifaransa mingi. Changer ses pensées. Parler. Agissez. Décevez. Mambo mani hayo. Kisha alipokwisha kusema, alienda. Na alipofika, alifanya kitendo. Alishika pindo la vazi la Yesu. Na alikwisha tengeneza moyoni mwake ya kwamba nikishika nitapona. Amen. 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 Imani yake ilimwambia ya kwamba ukishika utapona. Na yeye aliposhika alipokea. Amen. Nini amepokea? Amepokea muujiza wake. Amen. Amen. Sikia. Sema. Tenda. Pokea. Hayo mambo manne yanajenga imani yako. Imani si mambo mengine, ni kukubali, ni kupokea, ni kusema, ni kufanya, ni kuamini na unapokea. Bwana Yesu asifiwe. Hakujali mambo mengine. Umutuwa kwa wainga nungi didi ya umugumeze mbuku. Warukwa ye iyo mbuwa. Tabwela kwile kushahaba anubali. Jari kushile umutuwa kwa wainga, jari kushile nungi didi ya. Na hiyo alikuwa mtu wa dina alikuwa anajua hivyo. Lakini kwa sababu alisha pokea na kuamini, alienda bila kujali watu wengine. Hakuona watu, alikuwa na mtazamo wa kuona Yesu na kumukaribia mahali alipo na kumugusa na kupokea ishara yake. Amen. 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 Yugusa mawazo. Na ujenge imani yako. Imani yako itajengwa na neno.
kwa sababu neno lina uwezo na mamlaka ya kugeuza nafsi. Na ukifanya hivyo utatembea pamoja na Mungu. Mungu atubariki, tuwe na moyo wa imani. Amen. Tumeitiwa kuwa na imani peke yake. Bila imani hakuna kumpendeza Mungu. Na imani inaonekana wakati kuna shida. Unajua siku hizi kuna kitu shetani amefanya. Hapa nafikiri tunakamilisha. Acha niseme hivyo tu. Kuna jambo ambalo shetani amefanya. Shetani anajua. Na hapo ukiangalia basi si watu wanaokoka. Shetani anakuacha kufanya hiyo yote. Lakini anajua anachokifanya ndani yetu. Ni mambo mlikuwa na jambo la kukokoka. Yuko na watu baki baki sikukuka ni mwana baba mara hii. Acha kidogo tu. Hata hapo tu ndio ilifanyika. Habari kokoni hiyo ilikuwa kwenye mlenge. Aba ndo mzee kwa mzee wa kuita. Nasikia mambo kama hiyo. Imani. Damu ya Yesu, mwili wa Yesu, kwa dakika chache tu. Unakunywa damu ya Yesu, unakula mwili wa Yesu, hapo ngumi inaingia kwa dakika chache. Ndio. Hivyo sasa, shetani aliacha hii mambo yote tufanye. Lakini anajua mahali ameshika, akishika hapo. Hakuna wokovu. Lakini imani ndio inageuza. Ni neno. Bwana atusaidie tuwe na moyo wa imani, tuombee imani, tujenge imani yetu, tuijenge kwa neno, kwa kusikia na kutenda na kuamini na kufanya, hapo shida yako itaondolewa. Amen. Kanduza wizera, kuzukuza wizera, kuzuse imani kwa kutu. Amen. Hapo sadi wazee, kumbuka, tukini mibazo, unaomba tumemjua Mungu lakini tumekosea mahali. Nisa nukera mkutu waka, kuna madami, mazegataya mende nipitika ingeja. Tukitu kutama nilite kituzoja, kwa sababu ya kutukutua. Kosea nasema ya kwamba, watu wangu anaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Hawaangamia kwa sababu hawaombi, hawaangamia kwa sababu hawatoi sadaka, hawaangamia kwa sababu hawahubiri. Wanaangamia kwa sababu wanakosa maarifa, na maarifa ni nini? Haya ndio maarifa. Abise rako kyo nanje nabyise. Ariko gusa ko umuntu ubona ubuntu bakora. Kuna bamama akere ni kurwana. Kuna bizi kwa. Ariko bisa hatu. Maza bisa. Ariko ni mlango wake wa 5 na mstari wa 25 hadi 28. Marko ama sura ya 5 mstari wa 25 na hadi 28. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, usimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu. Bwana asifiwe. Amina. Hapo kabisa ndio tutasimamia. 27. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwili wake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona mkutano wanavyokusongasonga na wewe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua alilompata. Akaja akamwangukia akamweleza kweli yote.
kamwambia binti imani yako imekuponya enenda zako kwa imani uwe mzima usiwe na msiba wako tena amen Bwana Yesu asifiwe imani tunaweza kusema sote imani imani hiyo taenda na neno hili ikiwa hakukuchoka tunaweza kurudia hata hiyo kufurahia nyimbo lakini sikuimba tu tukisikie na imani inashinda hali zote inaruka juu ya mambo yote sema nenda imani yako imekuponya mahali ingine akasema imani yenu iko wapi na mahali pengine akasema na iwe sawa sawa ilivyo imani yako Biblia inasema ya kwamba bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu tunaweza kuimba, tunaweza kutoa sadaka, tunaweza kufanya kila chochote, lakini bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kuna siku moja watu walimuuliza Yesu wakasema, tufanyeje ili tuweze kufanya kazi za Mungu? Unajua Yesu alivyowaambia, aliwaambia ya kwamba kazi ya Mungu mlioitiwa ni hii. Ni kuamini. Bwana asifiwe. Amen. Ni kuamini. Bila imani hawezi kapo kumpendeza Mungu. Lazima uombee imani yako. Ni lazima ujue nini utakachofanya ili imani yako iendelee kukua kwa Mungu. Ni lazima uijenge imani yako. Utaijengaje imani yako? Nini utafanya ili ujenge imani yako? C'est le truc. Vous passez une case à l'ouchite. Il faut nous voir si il y a une carte. C'est quoi? Comment là? Il faut nous voir si il y a une carte. Il faut nous voir si il y a une carte. Biblia inasema ya kwamba imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Mungu. Shetani hawezi kukuogopa kwa sababu unacheza na kuimba. Hakuna. Lakini shetani atakuogopa kwa sababu unaimba. Tumesema maneno ya mama mmoja aliyekuwa mgonjwa muda wa miaka 12 na historia hii ya mama huyu tunaijua sana na huwa tunajifunza kila wakati. Huyu mama alikuwa mgonjwa muda wa miaka 12 akitokwa na damu. Lakini unafikiri wakati huo alikuwa mgonjwa? Unafikiri kwamba Yesu alikuwa bado huja? Yesu alikuwa duniani na alikuwa katika nchi yao na sio bali na huyo mama mahali alipokuwa. Na Yesu alikuwa akifanya kazi na mama huyo alikuwa akisikia habari hizo. Na huyo alikuwa akienda kwa sinagogi, ana wachungaji, ana kanisa lao ama sinagogi, alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa akiomba na akisikia habari za Yesu. Kuna kusikia tu, lakini kuna kusikia neno. Hapa neno limesema ya kwamba siku moja
Muda wa miaka hiyo 12 aliyokuwa amegonjwa na alikuwa akitokwa na damu. Biblia inasema ya kwamba uhai wa mtu umo ndani ya damu. Ni kusema kila siku alikuwa akitoka damu. Kwa maneno mengine, kila siku alikuwa anapoteza uzima. Kila siku alikuwa anapoteza uzima, uzima. Aliendelea kupoteza uzima muda wa miaka 12. Na hata alikuwa akisikia habari za Yesu. Lakini Bwana asifiwe kwa sababu siku moja. Bwana asifiwe. Amen. Siku moja. Ingekuwa heri iwe siku moja kwako. Amen. Siku moja aliposikia habari za Yesu. Alisikia na moyo wake wote. Aliweka masikio, aliweka macho, aliweka roho, akasikia habari za Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Aliposikia neno alilolisikia, ushuhuda wa Yesu aliyousikia ukaingia moyoni mwake, na neno lilipokwisha kuingia moyoni mwake, neno likageuza mafikiri yake, mawazo yake. Bwana asifiwe. Amen. Neno likageuza mawazo yake. Kuna watu wataraki zbadilisha kibara hivi kilitekelezwa. Mawazo yao kuwa na atacheza na furahi na wataiba na furahi, lakini mawazo. Lakini aliposikia, hakusikia kama vile alivyokuwa akisikia kila siku, lakini alisikia tofauti na habari za Yesu alizokuwa akisikia. Na siku hiyo aliposikia, akageuza mawazo, akageuza mafikiri. Alipogeuza mawazo, akaamua moyoni mwake, akasema. Bwana asifiwe. Hapa nitakuja kukupa mambo manne yanayostahili kufanya ili hali yako iweze kubadilika. Alisikia kwanza. Huko kwa kwanza mbezo mwisite ngeleze mwisi kiloma kwa takuni yutisha mwishima na huku yena hoza sengi. Amusi na nilu vama kilistuwa kwa wakoni. Lakini, si muache neno la Mungu liwe na muda mrefu sana. Aliko wakulaba, wana ikala macha. Na huyo roma kaya hamusukupe kusikia na kupenda neno la Mungu. Kuna shida hapo. Alipo sikia, akageuza mawazo. Akafikiri, akaamua. Hakuachia tu hapo, akasema. Akasema nini? Alisema ya kwamba, wakati alipo sikia, alifikiri ndani yake. Na huyu Yesu anasema, mimi na miaka yangu 12 nilikuwa mgonjwa, nikipoteza damu, nikipoteza uhai wa kiasi. Na Yesu akapona kona huko. Nini nitafanya? Nitamwendea. Yesu ikimwona. Na unajua wakati huo mtu anayeitwa Yayo alikuwa amemwalika kwake, alimuita Yesu kwa sababu mtoto wake alikuwa ni kama amekufa. Yayo akaenda kumuita Yesu ili aje kuombea mtoto wake. Na huyo mama na waprofiti ya muri alipoona Yesu akija, aliamua moyoni mwake, kwa sababu kwanza alisikia neno likaingia moyoni mwake, lilipitia masikio likaingia moyoni, neno likazama. Nilipoingia akaamua akasema, Yesu akipita hapa. Bwana asifiwe. Amen. Sina haja na kuzungumza naye. Sitamwambia kitu na sitapitia kwa mtu mwingine. Nitamwendea mara moja na kugusa pigo la vazi lake. Ni hiyo tu. Anatengeneza staili yake itakayomsaidia kwa kupona ugonjwa wake. Anasema akija nikimwona, na mimi nitangangana katikati ya watu niende hata nimguse, na mahali nitagusa ni kwa pigo la vazi lake. Na moyoni mwake anajiambia, anasema ya kwamba, najua tu nikigusa pigo la vazi yake, hapo mara moja nitapona. Bwana asifiwe. Amen. Kisha kupanga hivi moyoni mwake, Yesu akaja. Alikuwa na watu wengi sana. Na Yesu alikuwa anafuata na watu wengi kama vile mnavyojua. Na huyo mama naye akaingia katikati ya watu hao. Na unajua mgonjwa. Na alikuwa akivuja damu. Na kwa Waisraeli
ilikuwa ni kitu mbaya sana. Ilikuwa ni aibu mtu kama huyu hangefika hata mahali watu wako wa, na zaidi wanaume, ilikuwa ni aibu. Lakini kwa sababu alikuwa ameisha amua moyoni mwake, aliacha mila zao, akaacha mambo ya dini, hayo yote akaweka chini, akaenda, akaingia. Hata walikuwa wakimsukuma na yeye alikuwa anaenda, mpaka akaenda akagusa pindo la vazi la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na alipogusa pindo la vazi la Yesu, mara moja ugonjwa wake ukapona. Amen. Na Yesu akasikia kwamba kuna mahali ameguswa, kuna nguvu zimemtoka. Imani ya yule mama ilitosha nguvu za Yesu ndani yake. Amen. Amen. Si Yesu hata chini amesema kuna mtu ananigusa, na wanafunzi wanamwambia jameni, unaona umati wa watu hawa, si tunasoma soka. Sasa wewe unasemaje wanakugusa? Asema hapana, kuna mtu ambaye amenigusa. Ingawa watu wengi tunamuungana gongana, lakini kuna mtu amenigusa kwa sababu ninasikia kuna nguvu zimenitoka. Bwana asifiwe. Amen. Imani ya yule mama ilikokota, ilitosha, ilifuta nguvu za Yesu. Na Yesu hata akasema kwa kinywa chake ya kwamba nguvu zimenitoka, kuna mtu amenigusa. Na alipouliza uliza, watu waliangalia, na huyo mama akasikia woga, akasema ya kwamba mimi ni kama nimefanya kosa, nitafanyaje? Na akaenda akamwangukia miguuni kwa Yesu, akasema ni mimi nimekugusa. Lakini Yesu Samaria mwema alipomwangalia akasema, mwanangu, imani yako imekuponya. Amen. Ni imani ya nani iliyokuponya? Ni imani ya Yesu. Ni imani Yesu anamwambia, imani yako imekuponya. Kile kitakachogeuza maisha yako kipo ndani yako. Ni lazima tu ukitoe kiweze kufanya kazi. Ndio baada hapo nimeanza ya kwamba Yesu alikuwa waambia wagonjwa ya kwamba imani yenu, imani yako imekuponya. Iko wapi imani yako? Na iwe sawa sawa na imani jinsi ilivyo ndani yako. Kile ambacho tulicho nacho kisilala, tumekipewa kwa sababu kina kazi cha kufanya. Imani. Mambo manne ili tumalize. Neno la kwanza alisikia. Nini unazoea kusikia? Ikinuzuru tega batwi ya urumuti mawoche nikijo niki. Na hata mkiwa unazunguza, nini unavyosikia? Ikiwa uliamini ukawa na imani, kuna mahali imani ilipitia ikaingia ndani yako. Lakini wakati unatenga masikio yako kwa mambo mengine, nayo yataingia mahali imani yako ilipoingia, na hayo maneno yataondoa imani. Lakini kwanza imani huja kwa kusikia, na kusikia neno la Mungu. Kusikia neno na kuliamini. Neno la kwanza, uwe ujizoeze kusikia neno, ujizoeze kuamini neno, ujizoeze kupenda neno, ujizoeze kuomba katika neno. Kuomba ukitaja hata neno la Mungu. Yesu umesema, na unasema neno kufuatana na hali ya maombi yako unayoyaomba. Nakumbuka kuna wakati mahali pamoja nilienda, nikafika mahali nikakuta mama nilisikia nilikuwa na kiu sana. Nikasema, mama, ilikuwa ikitia saa 4, nipe maji. Huyo alikuwa anasukua vyombo hapo. Lakini nilikuwa amenipa kiti nikakaa. Nikaona mtoto mdogo, nikamwambia, "Nenda kaniletee maji ya kunywa." Mtoto anakimbia kwa nyumba kuleta maji. Na huyo mama akasema, anaweza akaleta kwa kikombe kichafu. Nikaona ni vizuri ni yule mama mzuri anaweza kuwa, kwa sababu mtoto ni mtoto tu atakuta hapo analeta. Mama huyo akakimbia, anaenda kuniletea maji. Unaona, ni mimi nilimuomba maji, sikuwa na mawazo mengine. Lakini kwa kweli wakati huko huko nikasikia roho ndani yangu.
Roho inaniambia kwamba kuna kitu kinafanyika hapo. Kuna kitu huyu mama anafanya. Na nikasikia ni amina. Bila tena mawazo mengine. Hapo nikaanza kuomba nikasema Mungu. Si wewe umesema ya kwamba tutakula hata vile vitu vitafanya kitu kwetu. Nikaanza kutaja maneno ya Mungu. Nikasema Mungu, ni mimi nimeomba huyu mama maji. Sasa maji akiyaleta tena ni akatai. Si kama nitakuwa nimemtusi hivyo. Nikasema Mungu, ikiwa unajua kwamba maisha yangu hii sio njia yangu ya kufanya kwangu sielewi. Siwezi kumuomba maji na tena ni akatai. Mimi nitakunywa maji hayo. Lakini ikiwa unajua kwamba ningali hai, sasa tunaanza kusema maneno ya Mungu. Huyo mama akatoka na maji na kilauni akaleta kwa ya mito tano hivi. Ipa nikachukua kauli. Na sikukuwa hata na mawazo mengine na mashaka. Kaenda kakaa hapo. Sasa na mimi nikachukua maji hiyo hayo nikaweka kwa kilauni. Nilipofikisha tu hapo, na sikufuata hata kwa huko, nilienda tu mara moja. Nilifika tu hapa. Nilifikisha tu hapa. Hii kitu ikaanguka. Na maji yote. Yote. Na nini ba? Hasi. Nikabakia tu na kitu hivi. Sasa nikamwangalia. Kwa sababu alifika, akaanza tu kuosha. Hakuona. Nikamuuliza mama, sasa wewe ulinipa maji kwa kilauni iliyopasuka. Akasema hapana. Hata hiyo nimeinunua jana. Ilikuwa ingali hata kwa karito, nimeitoa tu na ilikuwa mpya kabisa. Lakini ananisikia bado kuona. Nasema hapana. Unaweza kuwa imeigoka mahali ilikuwa imepasuka. Nasema hapana. Najua kabisa ilikuwa mzuri. Eh. Angalia sasa. Najua wewe mama nilipokuonyesha. Aliweza kukumpa jasho. Jasho inatoka mpaka anaanza kufanyika kidogo. Anaika sana. Na mimi nikamwambia yule mtoto, "We, nenda benda kombo sasa." Yule nikopa. Nilitoa kwamba shida ilikuwa kwa ajili yako. Yule akaniletea kombo. Na yule mama sikuwa alienda mahali. Alikuwa tu hapo ni kama anaezimia, anaendelea kufanya. Jasho kutoka ingine na kuja. Sasa tutakunywa maji hapo. Kisha nasema kwa hili mimi naenda kwa sababu naona saa inaenda. Unajua alisimama akatetemeka hivi. Akasema mama, ukakia kwa sababu niko na haraka sana. Nikajua hapo kuna shida ile alikuwa kulikuwa shida. Lakini Mungu akanilinda. Lakini ni huko kuomba. Kusenga kwa kwa ama mambo yema na yafu sena yuku. Lakini bani ka zo kusenga mitu shusi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na utakuwa na imani. Neno la kwanza huyu mama alisikia hapo tupite nipasema. Uwe unasikia neno. Usiku unazubao wakati wa nono, sikia. Tega sikio na macho na roho yako. Neno liingie. Aliposikia akaamua. Hiyo tumazi kumisha kwa imani na tunachia tu hapo hapo. Haliwezi kuleta mageuzi. Nyimbo haziwezi kugeuza roho ya mtu hapo hata siku moja. Tunajua mtasema ni maombi. Maombi bila neno hata nayo utakuwa msalifu. Kitu kikubwa kuliko maombi na nyimbo ni neno kwanza. Na ukimpenda neno na kulisikia hata maombi yatakuja. Na utaimba nyimbo za furaha. Alisikia. Neno la pili. Ameamua. Unajua kuna watu wanakuwa miaka na miaka hata hivi hawajaamua. Nenda rudi. Ni hivi. Lakini hawajaamua ili wapige hatua, wapige ingine, waendelee. Lakini huyo mama alikuwa tu hapo watu wakimwona, hawakujua nini kilicho moyoni mwake. Lakini aliposikia ameamua. Akisha kuamua akasema